shoga yangu. Vipi kustuana? Vipi udugu wangu? Nimetoka ni uko nilipotoka na kwambia nimetoka henju henju kilanga chote kubwa. Yaani kilanga chote kubwa cha kwenda kwa mtaa wa pili. Udugu wangu, ile shughuli uliyofanya juzi si unaikumbuka udugu wangu? Nakumbuka vizuri. Shoga yangu ile shughuli ile ya vikoba. Sasa nakwambia nilikuwa na mtaa wa pili au mtaa wa nyuma. Ukapita tu mtaa kichochoroni pale. Nakutana na mwenye kichwa vikoba. Hiyo black yangu ile kuja hapa kaona vumbi tu. Udugu wangu ile ile ya vikoba, ile ya mkopo ile. Kwa hiyo shoga yangu kujilimbwa sakote kule mama. Kubadisha vijola 10-10 mama unatoa wigili unaweka wigili kumbe ile hela ulikopa. Na vikoba hey! Shoga yangu. Yatakushinda shoga yangu. Hapa mjini hapa. He! Hapa mjini upawezi. Maana mtoto akike kila kucha kukopa. Miguu kulia kushoto mama unakimbia watu na kimbia madeni. Mara ukimbia sungusungu yote wewe una haya. Shoga yangu shoga uwezi. Yaani wewe uwezi. Wewe vipi ovyo kache banya? Unateseka na nini sasa? Madeni na kwa mimi. Unateseka na nini? Mimi mwenzako furaha yangu kukopa. Nidaiwe ni filisiwe. Nikishafilisiwa ninunue vitu vipya. Nikishafilisiwa ninunue vitu vipya. Yaani mimi bila kukopa sioni raha. Sijisikii raha kabisa na siachi kukopa. Yaani Pungasese siachi kukopa. Napenda kukopa mpaka najisikia raha. Benki gani sio nijua mimi hapa mjini. Kila benki inanijua na siachi kukopa. Tamaza fisi. Unatahaya punga. Mnaje nikombe bwana. Maisha na kukopa. Mimi nikikopa nikidaiwa nikifilisiwa na nunua vitu vipya. Kama na kwa nani angekukamata wewe angekupiga mabakola na polisi ungeenda. Shogangu. Shogangu usimama. Si watu wa ulinzi hao. Sungusungwa. Wa ulinzi hao. Poko kaniambia. Punga kwa kweli. Hapa mjini hapa. Waambie sipo, akija waambie sipo. Sawa, nimesafiri. Takutaja. Hela sungusungu jamani. Dada bai. Salama. Kwema. Kwema. Aise, huyu Pungasese upo? Pungasese mimi sijui. Nyie mtafuteni. Huyu Pungasese, huyu ni mwezi wa 8. Mwezi wa 8 hajalipa hela. Naenda kumuua kabisa huyu. Naenda kwambia naenda kumuua. Amesema yuko hapa mnaingia. Mtafuteni. Wewe Pungasese. Mtafuteni tu. Wewe Pungasese. Pungasese. Dada yuko wapi huyu? Sijui alipo mimi. Mtafuteni wani. Ndani huyu mtafuteni. Mimi sijui alipo. Mwezi wa 8 huyu hajalipa. Mwezi wa 8. Mwezi wa 8. Sabola mimi nilojilipia. Mimi tule kwanza. Yaani huyu ni central moja kwa moja. Wewe ni moja kwa moja hapa. Kutwa huko kwenye vigodoro. Kutwa huko kwenye vigodoro. Abadilisha sare kwa nyumba yake hapo. Hey. Ana hataki. Wewe kwanza abitosha. Yaani huyu ni central moja kwa moja. Anatapika amechoka sana anakwambia. Twende ngoja kwanza. Tutakuja tu mmotea. Yaani nyie mkimkamata, yaani mpelekeni hata central, yaani huyu akafungwa kabisa maana kazidi mpelekeni. Mwambie kabisa kirudi. Yaani tusipoiona hela yetu ya miezi 8 popote tutakapokutana nayo sio kwenye vigodoro sio wapi tunaenda naye sasa na ile jiti litamfikia usijali hapo cheki naye mie tena salamu zimefika kama mifonipa hivyo hapo koko ndani tutakutana tu tunajua matimbo yake tutakutana naye twende na mbwembwe nyie sungusungu haya akili mwenzio huyo kweli akili hana shoga yangu huyo akili hana Pili. Wameondoka. Wewe wameshaondoka hilo. Na bahati yako wewe ukamwambia mimi niko ndani hapa na kwambia sasa. Madeni, madeni tatoa watu roho mwaka huu. Acha mambo yako wewe. Madeni, mwaka wako. Nilikuwa nachungulia hapa dirishani. Eti nitabata nipeleke polisi nani? Tena yule mwenye ndevu, ana ndevu zimemchomoka na kwambia kama miguu mende. Yale pale ningempa kozi sugulio mnato akili hata ingemkaa sawa. Niwaite. Yaani wewe na wewe wako ungemwambia mimi niko ndani. Ungenitaja pili ungenitaja. Hey. Tena yanirudia una yani mimi tena mimi ndo naonekana mbaya. Naaita. So! Paite bwana pote leo kwete. So! Wewe bwana usifanye mambo hayo bwana. mjini hapa lazima uchangamke. Mjini kwa moto hapa. Nishangaa hiji la kwangu hili. Hapa nishakuomba omba. Napiga hela, napiga pesa mjini kwa moto hapa. Saidia! Saidia jamani, saidia. Maisha yangu magumu jamani, mimi sina pa kulala, sina pa kuishi. Heka heka tu. Hali yangu ya mkonga nikijikuna natoka unga. Nisaidieni jamani, Nisaidieni nipate chochote kitu mimi cha kwenda kujilimbwasa. Saidia. Pia saidia. Saidia, nisaidie jamani, nisaidie ni mimi sina pa kulala, sina pa kuishi. Maisha yangu heka heka mtiani, tafarani yani. Wewe dada unazimo?
mchawi karaba wewe, mchawi kikaragosi. Hebu shika biblia yako. Nazimu vipi? Shika biblia yako. Wewe unaona shepu yako kwa 200 hapa? Kwanza usinichanganyie habari wewe dada wewe. Kwao umeionaje kama hiyo ni 200? Kumbe unaona eh? Mambo ya kutokuona haikuhusu, sio kazi yako. Wewe nisaidie hapa. Kama huna hela tembea. Kusanya mbalega zako hapo ondoka. Alafu dada kama una nywele mwezao ni na kibri. Ungekuwa na shepu nzuri ungekuwa kule barabarani na ukajitembeza watu akakuona na akakuita. Ukiona hivyo una shepu mbaya na ndio maana umejikalisha hapo na unasubiria kuomba omba. Kitu kana kujitia mchinja ng'ombe wakati kinyozi mnyo na viwembe. Kama uwezi kung'ata usibweke. Hela yeye huna. Alafu unajitia matasisha kutoa 5000. Nipe 5000 kama una hela, kama una 5000 ya kulipa shika mbele yako utaondoka hapa. Kusanya mbalega zako usinchoshe. Usitilie nuksi hapa. Ondoka. Usini kaushe kolamu. Ungekuwa una nyodo ungeenda ofisini ukafanye kazi, sio kukalisha kitako chako hapo chini usubiria wapita njia. Saidia, saidia, saidia. Kwanza kabla hujaanza kubwata, jiangalie kwanza afya yako inaruhusu kuchambana. Nitakuchamba hapa, nitakupa maneno ya kila rangi. Hebu ondoka hapa. Muone. Kwanza utanicheleshea mda wangu. Kione vile kipo kama kigongolondo, umenyoka kama fagio la uwanja. Nenda bwana uko wewe maana kwenda. Kazi babu wewe. Muone vile. Yangu heka heka maisha yangu mtihani. Maisha yangu tafarani, msaidieni jamani. Habari yako? Sada, salama, salama. Uko wapi? Eh? Unione. Wapi? Uko wapi? Wewe. Eh, nisaidie. Nipo hapa. Msaada. Msaada. Yaani sasa wewe mlembo kama wewe unakaeje hapa jamani, afu unavutia hivi? Maisha amenipiga kikono, maisha amenipiga kikono. Nge? Maisha yangu shida, maisha yangu tafarani. Yaani mtihani, kula yangu ya shida. Sasa usijali. Mimi hapa nimekuelewa mulwa, yani nataka nikuoe. Yani wewe ndio wewe mke wangu. Unizalie, wewe unanipikia, tunaishi pamoja, kila kitu bure. Usijali baba yangu. Yaani raha nakwambia, raha. Kulala biko kwa mkata tumzuka. Funga sasa nitake mimi ndio na mimi. Tuondoke. Tuondoke. Aya, sawa baba yangu. Sawa. Twende. Unaona vizuri? Asione hata vizuri. Wapi huko au wapi? Huku. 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 Ah, taratibu, taratibu. Naangalia chini kusikia. Twende ndio hapa, twende. Taratibu. Sasa tulia sasa, uende taratibu. Sikia. Ndio hapa. Hapa ndio nyumbani kwangu, unapaona hapa? Ndio nyumbani hapa. Sasa ngoja nikuitie mdogo wangu ili aje akupikie chakula nini tuwe maisha yaendelee. Pungasese. Yale fulu kujilimbwasa. Nani huyo? Wewe unisikii? Vipi unamjua? Kaka wewe umempatia wapi mjalana? Huyu hapa nimemuokota, alikuwa anaomba omba, ndo nataka nimuoe awe mke wangu. Kwanza mbona kafumba macho? Huyo haoni? Haoni. Mimi kipofu na kwa vizuri sana historia yake kwa ufupi. Bora kasaidia na mtalia nyingi. Sikiliza kaka. Huyo anapomuona sasa ni mdangaji. Cha kwanza. Cha pili asisikie kigodoro. Yumo. Ana madeni mpaka kwenye unyayo, na kama umemkuta anaomba omba basi ujue amemshinda tena amemfika hapa huyo. Imenishuka. Dunia simama nicheze mapiano. Kumbe unaona? Popo kaniambia. Wewe na nini kwa libena madili pili mambo yote jamani? Wewe na kuhusu nini sasa mambo yangu? Nenda huko. Inakuhusu nini? Yaani umekosa tu kwa dangia mpaka kakaangu kunakalisha barabarani wewe miguu huna. Acha kede mswede. Tangu lini wewe uone? Wewe na kuhusu hiyo sio kazi yako. Unalo na bwana ondoka bwana. Kakaangu achana naye. Ndio sio ninahusu nini? Kaangalia bwana hiyo. Mwanamke mzima una haya. Twendeni. Toka naye kwetu hapa bwana. Tena leta kufanya uchulo wako huko. Mdangaji kwa kakaangu. Apuga, puga yana. Una abelea shimo na nini? Pungasese. Punga.